Fungu letu la maandiko matakatifu linatoka katika kitabu cha Isaya sura ya 6 mstari wa 8 na linasomeka kama ifuatavyo. Kisha nikaisikia sauti ya Bwana akisema. Bariki maneno hayo kwa jina la Yesu. Amen. Malaika tupige magoti tuweze kuomba. Takatifu, takatifu, takatifu. Mungu hii ya pekee ambayo umetupatia tuweze kuja mbele zako, wakubwa kwa wadogo, wote kwa pamoja tumesujudu mbele zako tukiwa tunakuabudu wewe Mungu ambaye ni muombaji, ambaye pekee ndiye unayestahili kuabudiwa wewe. Na ndio maana sote tumejisalimisha kwako, kwa sababu wewe ndiye mwenza wa yote yako kwa wasaa huu. Wakati huu Mungu wa mbinguni, tunakushukuru kwa namna ambavyo umekuwa mwema kwetu katika kambi hili la mwaka 2023 Kigera, ukatupatia pia amani na utulivu wa moyo wa kuweza kutafakari, natamani tuweze kukitenda na kurekebisha pale ambapo tulikuwa tumekosea, ili tuweze kuenenda katika njia ambayo ni sahihi katika safari yetu hii ya kiroho. Tutendea Baba, tunakuja mbele zako tukitambua pia tustahili, maana sisi ni viumbe ambao ni waovu, mawazo yetu ni maovu, hata matendo yetu mara nyingi bado huwa hayaridhishi, ni maovu. Na hivyo tunakuja kwako tukiomba msamaha wa makosa na dhambi ambazo tumezitenda na ambazo bado zipo kwenye fikra zetu, ambazo tunaomba hata fikra zetu katika asubuhi hii ya leo uweze kuzitakasa, ili hata na dhambi ambazo tumekuwa tukizitenda tuweze kuachana nazo na hatimaye tuweze kuumbwa upya. Na hivyo tusamee kwa pale ambapo tumekuwa tukikuaibisha na tumekuwa tukikosea, ili tuweze kufaa kuweza kuitwa wana na binti zako ambao ni halali katika safari yetu hii ya kwenda mbinguni. Mungu wetu wa mbinguni, kwa saa huu tena ninaleta pia viongozi wa taifa hili.